Ni kuzuri huko. Jeraha siku hizi ni kama Canaan. Huko chakula kwanza ilipokuja nilipewa ugali haijaiva, ni kama uji uji, na supu ya maharagwe na maharagwe hazijaiva. Supu hata ina nyanya. Mazee unaanza kukufa na kukonda siku ya kwanza. Nikasema sikuli na sikukula. Mahali pale kuna watu wanapeaga watu chakula. Mimi nikaletewa chakula inaitwa mururu. Na nikakula. Nilisukuma kabisa, kabisa, kabisa bila kujua usiku utailipa. So kile kitu ambacho nataka kusema kwamba ukisha ukienda kule prison, usiwe mtu wa kukula chakula cha wenyewe bila kujua ni nini. Don't try that. So mimi nilikula chakula cha wenyewe. Na nilipokula ikawa usiku nitalipa. Utalipa kwa njia gani? Utakuwa mke wa huyo mwenye alikupea chakula. Na hata utarara kwa mattress mzuri sana. Hapo ndio ushoga inaanza. But for me, aliponiuliza chakula nilimwambia ulinipa chakula si ubarikiwe. Akaniambia kubarikiwa nini? Akaniambia chakula changu lazima ulipe. Nikamuuliza haya kwani unakaje? Ulinipa, ulinisema uniuzie chakula. Mimi sina pesa na pesa zenye niko nazo ziko pale. Kwa hivyo kama nikulipa labda ugojee nikitoka cell twende na yeye central kulipe. Brother, ikawa tena ni vita. Lakini mimi kwa vita nilikuwa mbaya pia. Tuligongana vilivyo na huyo jamaa na akasalimu amri, lakini ikawa sasa uhai wangu uko mikononi mwao. Maana walisema uliwe umejifanya kimbelembele unakuja huku na unagongana, na hata hakuna kitu yenye umeiba, hakuna kitu utajua huku ni akina nani wako. So nikawaambia mimi mngeniambia chakula nitakulipa ningelipa, lakini mimi hamkuniambia. Kaniambia ukishakubali kukula chakula cha mtu ujue unakuwa bibi yake. Kutoka hapo sikuweza kukula chakula wenyewe. Sasa nilicheza tu kama mimi, lakini nikakataa chakula, nikazuzia chakula siku tatu. Bado tunaenda kukatakata nyazi, kufieka. Wale wamefungwa miezi kidogo huko. Hawatokagi nje sana, ni unafieka huko, nyazi kung'oa nyazi huko. Unaweza pelekwa hapo mashamba ya prison. Lakini wale ambao ni matrusti wanapelekao mahali kama hospitalini, kama ni kwa Moi siku hiyo enzio kulikuwa unapelekwa huko. Lakini sasa mimi ni mwezi moja na nafikiria nilikaa mwezi moja nini labda siku 20, maana wanahesabu siku na mchana.